Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tukikuita na tukikushukuru kwa ajili ya neema yako kwetu. Katika usiku huu wa leo tena Kristo, tunafurahi kwa sababu unaendelea kujidhihirisha kila wakati katika maisha yetu. Nasi kama watoto wako tunatubu dhambi zetu na kuomba msamaha. Bwana, ukatusamee makosa yetu. Mungu wa mbinguni, katika usiku huu tena tunakuita tukikuomba ukasikie vilio vyetu, ukasikie maombi yetu, ukasikie haja za mioyo yetu, ukatujibu sawa na mapenzi yako. Neno lako tunakwenda kulifungua ili tukalijifunze. Kristo, tufundishe wewe mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo, amina. Amen. Amina. Basi marafiki zangu, niwaalike katika kitabu kile cha 1 Corinthians chapter 15 verse 58. 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na lile fungu la 58, ambalo hilo kwa wale ambao tumeona linki na tumeona posta iliyokuwa ikitembea, ndilo fungu letu kuu. Nitasoma kutokea kwenye Swahili Union Version, ambayo Biblia yangu na Biblia yako ukifungua hapo itasomeka hivi: basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mnajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. I can repeat. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mnajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Haleluya! Marafiki zangu, ninawaletea somo linalosema sauti kwenye giza. Ninawaletea somo linalosema sauti kwenye giza. Wakati huu ni wakati wa usiku. Wakati huu ni wakati ambapo watu wanapumzika. Wakati huu ni wakati ambapo wakati fulani watu fulani unapotoka nje kukiwa hakuna labda umeme ama hauna taa ama tochi, basi unakutana na giza zito. Sasa ukiwa gizani huwezi kuona chochote. Hapo unasikia sauti ikitokea gizani. Nami usiku huu ninaleta hilo somo kwenu linalosema sauti kwenye giza. Dunia ya leo ina mambo ya kutikisa imani za vijana. Dunia ya leo ina mambo ya kutikisa imani za watu. Dunia ya leo ina mambo ya kutikisa shughuli na program za watu. Tamaa za dunia, vijana wanatamani vitu mbalimbali katika dunia, lakini pia kukata tamaa kwa maisha. Kijana fulani anaona yuko sehemu fulani ambayo kwa nguvu zake ameshikiliwa na dola, hawezi. Tamaa, kukata tamaa. Lakini pia vuguvugu la kiroho kushuka. Lakini pia dhambi kwa vijana, dhambi iliyokithiri inayoharibu vijana na kuwachafua, kuonekana hawafai. Lakini Mtume Paulo katika kitabu cha Wakorintho anaandika ya kusema, muimarike vijana, muimarike wazee, muimarike akina mama, muimarike akina baba, msitikisike katika Kristo. Na neno hili la Mungu
Mtume Paulo analiandika kwa kanisa la Korintho. Kitabu hiki cha Wakorintho kinaandikwa na Mtume Paulo akiandika ujumbe kwa Wakorintho. Na hapa Paulo anaandika ujumbe huu kwa Wakorintho kwa sababu kunaonekana kanisa la Korintho kuwa na mgawanyiko, mipasuko, mitengano, lakini pia kunaonekana kuwa na dhambi ya uasherati katika kanisa la Korintho, lakini pia kunaonekana kupoa kwa hali ya kiroho katika kanisa la Korintho, lakini pia kunaonekana kuwa na hali ya mafundisho ya uongo katika kanisa la Korintho. Baadhi walikuwa hawaamini juu ya ufufuo wa Yesu anaporudi mara ya pili. Mtume Paulo anaandika ujumbe kwa kanisa la Korintho, na ujumbe huu, kwa kuwa neno la Mungu halizeeki, ujumbe huu umetunzwa, ujumbe huu ulioandikwa kwa zaidi ya miaka mingi iliyopita umetunzwa, na leo tunasoma kama kanisa la Meru Prison. Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Korintho kwa hayo yaliyotokea ya mipasuko na uasherati na kupoa kwao kiroho. Mtume Paulo anawaambia muimarike. Mtume Paulo anawasisitiza kanisa la Korintho ya kwamba mtakapokuwa mkiwa katika imani, hakikisheni mnaamini katika Kristo Yesu. Hakikisheni mnaweka matumaini yenu katika Mungu wa mbinguni. Na hapo Mtume Paulo anawaambia ya kwamba muwe imara katika imani, msiache imani kwa sababu ya machafuko na migongano inayoendelea. Msiache imani kwa sababu ya mafundisho ya uongo yanayotolewa na watu wengine. Msiache imani kwa sababu ya hao wasioamini juu ya ufufuo Yesu anaporudi mara ya pili, lakini mshikilie imani, muimarike, muwe watu wa imani kila wakati. Mtume Paulo anawaambia muimarike katika kweli. Hayo mafundisho ya uongo yanayotolewa, hayo manabii wa uongo walioko katika eneo hilo wanaotoa mafundisho hayo ya uongo, hakikisheni mnachambua kilicho kweli na kumfuata Kristo. Na ndio maana jioni ya leo na usiku huu wa leo, marafiki zangu, kanisa la Meru Prison, ninawaletea neno la Mungu ambalo linatutia moyo na kutuelekeza ya kwamba Kristo anahitaji imani zetu ziimarike katika yeye. Kristo anahitaji tuamini katika kweli, na kweli iko katika neno la Mungu, neno la uzima, ambalo katika kitabu cha Zaburi anaandika na kusema, mtumishi wa Mungu Daudi, Zaburi 119 fungu la 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Haleluya! Mtume Paulo anawaambia kanisa la Korintho ya kwamba hakikisheni mnaimarika katika maombi. Neno hili linakuja kwetu jioni ya leo na usiku huu wa leo likituambia kanisa la Prison huko Meru, Kenya, na wote ambao tumejiunga katika ibada hii, likituambia ya kwamba ndugu zangu, hakikisheni mnaimarika katika maombi. Na jioni hii ya leo ninawatia moyo kama vijana, kama kanisa, kuhakikisha ya kwamba tunaimarika katika maombi, kuhakikisha ya kwamba tunainua mioyo yetu juu tukimhitaji Bwana katika maombi. Yuko ambaye anapitia katika changamoto. Mtume Paulo kupitia kanisa la Korintho analeta ujumbe akisema ya kwamba ndugu zangu, hakikisheni mnaimarika katika maombi, kwa sababu changamoto mnazozipitia yeye Bwana anazifahamu. Shida mnazozipitia yeye Bwana anazijua. Changamoto za dhambi mnazozipitia yeye Bwana anazifahamu. Yeye aliye baba wa uongo wa ulimwengu huu, yaani Shetani, atashindwa vijana tutakapojiungamanisha katika maombi.
Mtume Paulo anaandika na kusema vijana, anaandika na kuwaandikia kanisa la Korintho akiwaambia msitikisike. Na hapa ninawaletea ujumbe wa neno la Mungu ambao Mtume Paulo anawaandikia akiwaambia katika hizo changamoto za mafundisho ya uongo, katika hizo changamoto za shida za ulimwengu, katika hizo changamoto za masumbuko ya dunia, hakikisheni ya kwamba kwa kuwa mna imani iliyo thabiti katika Kristo Yesu, kwa kuwa mmekubali kuamini katika kweli ya neno la Mungu, kwa kuwa mmeamua kukubali maombi na kuyapeleka mbele za Bwana, hakikisheni ya kwamba hamtikisiki. Na ndio maana usiku wa leo ninakuletea neno la Mungu nikikwambia ya kwamba, mpendwa rafiki, hakikisha unapomkabidhi Kristo maisha yako unamkabidhi kweli kweli. Hakikisha unapomkabidhi Bwana maisha yako unamkabidhi kweli kweli. Usihangaike kwa waganga wa kienyeji. Wako ambao wanakwenda kwa waganga, wako ambao wanakwenda kwa wachawi, wako ambao wanakabidhiwa mikoba. Marafiki zangu, ninawaonya katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu pekee linatuokoa. Msitikisike. Mtume Paulo anaposema msitikisike, anawaambia si kwamba mtakapo ijenga imani zenu katika Yesu hamtapata majaribu, si kwamba mtakapopitia katika shida hamtapata majaribu, si kwamba mateso hayatakuwepo kwenu, si kwamba kukata tamaa hakutakuwepo kwenu. Lakini Mtume Paulo anawaambia si kwamba vita ya kiroho, lile pambano kuu lililoanzia mbinguni kati ya wema na uovu, kati ya Mungu na Shetani, litakuwa limekwisha rohoni mwenu. Lakini mtakapokuwa watu wa maombi, mtakapokuwa watu wa kulisikia neno la Mungu, mtakapokuwa watu wa katika kweli, mtakapokuwa watu wa maombi, Bwana anasema yeye mwenyewe atawapigania katika majaribu. Neno la Mungu linatuhitaji vijana. Neno la Mungu linatuambia vijana ya kwamba, je, tuna marafiki wa aina gani ambao wanaweza kutusogeza karibu na Bwana? Je, tuna mitandao yetu ya kijamii tulionayo tunaitumiaje? Je, maisha haya na changamoto tunazozipitia tunayakabili vipi? Jioni ya leo yuko mtu anajiuliza, mchungaji, kama nimeweza kumwamini Kristo na kumkubali, kama nimeweza kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa nini ninapitia katika changamoto? Ninakutia moyo nikikwambia ya kwamba kumwamini Kristo hakufanyi changamoto na majaribu ziondoke, lakini kumwamini Kristo, yeye Kristo atakupa njia ya kutoka katika changamoto. Yeye Kristo atakupa njia ya kukuokoa. Marafiki zangu, neno hili la Mungu linatuhitaji vijana kutokukubali kuyumbishwa na dunia. Mtume Paulo anatuandikia leo akituambia ya kwamba tusikubali kuyumbishwa na dunia. Mtume Paulo anatuandikia akituambia ya kwamba katika giza la ulimwengu tulilonalo, kama somo letu linavyosema, sauti kwenye giza. Katika giza la dunia, dunia hii ni sawa na tuko gizani kwa sababu kuna machafuko. Tunaona sasa hivi vita Irani, Marekani, Iraq, ulimwengu mzima unapitia kwenye changamoto za mafuta na mambo yote yanaharibika. Lakini jioni ya leo na usiku huu ninawatia moyo nikiwaambia ya kwamba tunapoyaona hayo, Kristo yu karibu kurudi. Na kama Kristo yu karibu kurudi, sauti ya Bwana inanena kutokea mbinguni, ikishuka katika giza la dunia, ikituambia ya kwamba mwanangu, mwanangu mpendwa, sikiliza, changamoto hizo, majaribu hayo, mimi Bwana nitakupa mlango
wa kutokea. Amini katika Kristo. Huenda umetengwa na familia, huenda umetengwa na jamii, lakini ninakutia moyo uamini katika Bwana. Kanisa, ninawahimiza msikate tamaa. Huenda wako watu wachache, watu wawili ama watatu wanaosema ya kwamba tumechoka, tumekata tamaa. Mimi ninawatia moyo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu, na kwa kuwa mbingu zinatuona, mbingu zinatutafuta wa dhambi, jioni ya leo nikisema ya kwamba hakikisha ukati tamaa katika unayoyapitia. Hakikisha kanisa halirudi nyuma, maana Yesu alishatushindia. Inatupasa kusoma neno la Mungu kwa bidii. Imetupasa kusoma Biblia kwa bidii. Imetupasa kuomba kwa bidii. Imetupasa kujiandaa katika kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, maana yeye Bwana atashuka kutoka mbinguni. Ufunuo 22 fungu la kwanza, Biblia inasema kisha nikaona mbingu mpya. Ufunuo 22 fungu la kwanza, Ufunuo 22 fungu la kwanza, Biblia inasema, Ufunuo 22 fungu la kwanza, Biblia inasema kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa katika kibakuli ukitoka katika kile kiti cha enzi cha Mungu na mwana kondoo katikati ya njia yake kuu, na upande huu wa mwana kondoo na ule wa mto utakuwapo mti wa uzima uzao matunda na aina 12 yenye kutoa matunda yake kila mwezi. Hapa ninakutia moyo katika fungu hili kula matunda ya mbinguni baada ya ushindi katika giza la dunia hii, kwenda kunywa maji ya uzima pamoja na Kristo, kupata matunda ya uzima pamoja na Bwana katika mbingu mpya na nchi mpya. Yohana anatuhimiza akitutia moyo. Bwana awabariki. Dunia inataka vijana wenye msimamo, vijana ambao watasimama kama Daniel, Meshach na Abednego, watakaosema si kwa lolote wala si kwa chochote hatutafanya chochote kusujudia ulimwengu huu, hatutafanya chochote kwa ajili ya miungu ya ulimwengu huu. Dunia inahitaji vijana ambao walio safi katika roho na kweli ya neno la Mungu. Inawatia moyo watumishi wa Mungu na watu wa Mungu kuwa safi na kukubali kulishika neno la Mungu, kuwa vijana wenye msimamo kama Daniel, Meshach, Abednego katika jumba la kifalme, kukataa kutumia vitu ambavyo vitawaweka mbali na Mungu. Dunia inahitaji vijana wenye maombi. Yeye Bwana anataka vijana ambao watamtafuta katika maombi. Dunia inahitaji vijana wanaoweza kutetea imani yao. Jioni ya leo na usiku huu, neno la Bwana kupitia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 58, Mtume Paulo anatuhimiza vijana kuimarika katika neno lake, kisha kwenda kupeleka ujumbe wa malaika watatu na kuambia wengine habari njema, maana ushindi kutoka kwa Bwana uko kwa ajili yetu. Maana tunajua ya kwamba taabu yetu sio bure katika Bwana. Hakuna aliyemtegemea Mungu akabaki kama alivyo. Hakuna aliyemtafuta Mungu, Mungu akamwacha. Hakuna aliyefanya bidii kwa Mungu, Mungu akamwacha. Jioni ya leo, marafiki zangu, ninatamani nione watu kadhaa watakaonyosha mikono katika screen zao wakisema, Mungu, ninatamani maombi tutakayoenda kuyafanya yakanivute karibu na wewe, nikaimarike katika wewe, nisitikisike, niamini ya kwamba taabu za dunia hii zinazopita zina mwisho, si bure katika wewe Bwana. Tamani nione watu 2, 3, 4, 5, tafadhali
Unaweza ukanyosha mkono wako hapo katika skrini yako nikaona. Bwana akubariki, Bwana akubariki SDA Church Meru, Bwana akubariki Glory, Bwana akubariki Pastor Kibara, Bwana akubariki Madam Joy, Bwana akubariki dada Irini. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana. Wakati huu ninapenda nimwalike Mchungaji Solomoni Po kwa ajili ya maombi. Mchungaji Solomoni Po, utatuombea hali zetu katika dunia hii. Bwana atusaidie tusikie sauti ya Mungu. Neno la Bwana jioni hii linatualika tuisikie sauti ya Mungu kutokea katika hili giza la ulimwengu. Malimwengu yanapopata changamoto, tunapopitia katika vurugu, tunapopata taabu, tunahitaji kuisikia sauti ya Bwana hata katika shida, ili tukaimarike, tusitikisike. Pastor Solomon, utatuweka katika maombi. Bwana akubariki Eli. Bwana akubariki sana Eli kwa namna ambavyo umejitoa kwake. Bwana akuinue. Lakini pia nitakwenda kuomba. Bwana akubariki Filipo. Bwana akubariki sana. Nitakwenda kuomba mimi pia kwa ajili ya kumuomba Bwana atuinue. Bwana alisimamishe kanisa lake kila wakati. Pastor Solomoni, karibu kwa ombi fupi kwa ajili ya kumuomba Bwana tuisikie sauti yake katika changamoto za dunia hii. Pastor, karibu sana kwa ajili ya ombi. Basi tuamini na kuomba. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi mpaka nyakati za usiku. Amen. Tunatambua kwamba tuko katika nyakati za giza, nyakati ambazo shetani anapambana sana kutafuta watu ambao ataenda nao kuchomwa nao moto. Na shetani sana sana anadili na vijana, Mungu wa mbinguni. Lakini ni wakati ambapo umemtumia mtoto wako Pastor Bwanula kwa ajili ya kutulisha neno zuri ambalo linatukumbusha kwamba hata katika nyakati za giza bado tunaweza kuisikia sauti yako. Mungu unatenda. Kuwa nasi, watoto wako tumetoa muda wetu kwa ajili ya kuja kusikiliza neno lako, usituache kama tulivyo. Amen. Ni pia bariki kila mmoja aliyekuja katika ibada ya leo. Kama kuna changamoto yoyote watoto wako wanapitia, ukapate kuwa pamoja nao na kuwatatulia. Bariki pia mtumishi wako Pastor Ephraim Bwanula, endelea kumtumia kwa ajili ya kazi yako. Napoendelea kuomba maombi yetu kapate kuunganisha na kuwa kitu kimoja. Na tunaamini unatenda sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Amen, amen. Mchungaji. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunaliita jina lako kwa ajili ya watoto wako tuliokusanyika usiku wa leo katika kipindi hiki. Mungu wa mbinguni, sikia maombi yetu ukatuokoe. Tuko katika dunia ambayo imetafsiriwa kuwa ni giza na haina mwangaza, lakini neno lako kupitia mtumishi wako Mtume Paulo linatutia moyo na kutuambia ya kwamba tunahitaji kusikia sauti yako ikinena hata katika giza la dunia hii. Na hapo umetuambia kutoka katika neno lako tuendelee kuimarika na tusitikisike milele. Tuendelee kuimarika na tusikate tamaa milele. Maana taabu yetu katika wewe Bwana si bure kila wakati. Mungu wa mbinguni, watoto wako wamenyoosha mikono yao kwa njia ambayo tumeitumia, wakisema Bwana, tunaomba usikie, ukaimarishe imani zetu. Kanisa hili Mungu wa mbinguni na vijana hawa na watu wote kwa ujumla wanahitaji imani zao zikaimarike. Yesu, wanaomba ukawasaidie, tunaomba ukatusaidie tukaimarike katika neno lako. Tunaomba ukatusaidie katika kujifunza maandiko yako matakatifu. Tunaomba ukatusaidie katika maombi kila wakati, tukakutafute wewe Bwana, ili Kristo tukalisifu jina lako. Tunakuita jioni na usiku huu wa leo tukisema ya kwamba Bwana, sikia maombi yetu. Usiku huu wa leo ninawaleta watoto wako ambao wanasema
wana changamoto mbalimbali wanazipitia. Huenda wengine ni wafungwa, huenda wengine wamekata tamaa, wengine wamefungwa katika vifungo vya dhambi, wengine wamefungwa katika maisha ya dunia hii, wamekata tamaa. Neno lako linatutia moyo ya kwamba siku moja utarudi, utatuchukua kwenda mbinguni, nawe Bwana utatufuta machozi. Sasa Bwana, tuimarishe ili tukalisifu jina lako. Tupiganie kila wakati ili tukakuone wewe Bwana katika maisha yetu kila siku, tukakuone wewe Bwana katika maisha yetu kila wakati, ili utakaporudi mara ya pili, ile tarumbeta ya mwana kondoo itakapolia, tukakulaki mawinguni tukikushangilia Bwana. Neno lako likakae katika maisha yetu, neno lako tukaliishi katika maisha yetu kila wakati, tuweke mbali na dhambi Bwana, ili tukalisifu jina lako. Tumeomba hayo kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Bwana awainulie nuru ya uso wake